Kama tulivyoona kwenye vipindi vilivyopita, wakati wote ule unapofikiria kufanya mradi wa ujenzi, ni muhimu kujua kwamba zipo changamoto ambazo unaweza kukumbana nazo wakati unatekeleza mradi wako wa ujenzi. Na hapa nimekuandalia changamoto kadhaa ambazo zinawatokea watu wengi katika miradi yao ya ujenzi. Kwa mujibu wa ripoti ya PPRA ya mwaka 2022 inaonyesha 25% ya miradi ya ujenzi Tanzania, hasa ya serikali, inakumbana na changamoto mbalimbali wakati wa ujenzi. Changamoto ya kwanza ambayo unaweza kukumbana nayo wakati unatekeleza mradi wako ni cost overrun. Sasa cost overrun ni kitu gani? Cost overrun ni ongezeko la ziada la pesa nje na bajeti iliyokusudiwa. Kwa mfano, unakuta mradi unatakiwa uishe kwa gharama ya bilioni 50 au mradi uishe kwa gharama ya milioni 500, lakini mradi unaisha kwa gharama ya juu zaidi ya kile ambacho kimekusudiwa kutumika. Na zipo sababu nyingi ambazo zinaweza kupelekea cost overrun. Na ukiendelea kutufuatilia, tutakuwa tukizielezea sababu hizo moja baada nyingine ambazo zinaweza kusababisha kukatokea cost overrun ili uweze kuziepuka. Kwa hiyo miradi mingi imejikuta ikiingia katika ongezeko la ziada. Kwa mujibu wa ripoti ya Bwana Charles Kichele mwaka 2022, zaidi ya 50% ya miradi ya serikali ilikuwa ipo ndani ya cost overrun. Changamoto ya pili ambayo ni muhimu ukajua inaweza kukukuta katika mradi wako wa ujenzi ni delay, yani kuchelewa kuisha ndani ya muda wa ujenzi. Sasa miradi mingi inajikuta ikiisha juu ya muda ambao ulikusudiwa, na zipo sababu nyingi sana ambazo zinaweza kusababisha delay. Lakini kwa client unayo advantage ikiwa utakuwa umeingia mkataba na prime contractor au na fundi ya kuwa na kitu kinaitwa liquidated damage. Sasa liquidated damage ni kitu gani? Ni pesa ambayo utakuwa unamkata prime contractor, utakuwa unaichukua kutoka kwa prime contractor pindi atakapochelewesha mradi wako wa ujenzi. Lakini ujue kwamba delay ni moja ya changamoto ambazo unaweza kukumbana nazo wakati wa ujenzi, wakati unatekeleza mradi wako wa ujenzi. Na ni shahidi, kuna miradi mingi ambayo imeanza miaka 3-4 imepita mpaka sasa hivi bado haijakamilika. Delay ni changamoto ngumu zaidi kwa sababu watu wengi wanakopa pesa benki ili waweze kufanya miradi. Sasa ikiwa umekopa pesa benki na mradi ukashindwa kuisha kwa wakati, ujue unaingia katika madeni, na madeni yanasababishwa na mtu mwingine. Changamoto ya tatu ambayo unaweza kukumbana nayo katika mradi wako wa ujenzi ni changamoto ya quality, ubora wa jengo ambalo unaweza kujenga au mradi ambao unaofanya. Kwa kawaida miradi ina lifespan, na lifespan inategemea material pamoja na design iliyotumika. Ripoti za hivi karibuni zinaonyesha wazi kwamba private sector wanafanya miradi yao bila kuwa na testi mbalimbali zinazo assure quality ya vifaa au material yanayotumika. Lakini si tu private sector, hata baadhi ya miradi ya serikali watu hawatesti nondo, hawatesti zege, hawatesti matofali na hawatesti vitu vingine vyote, wanajenga mpaka kukamilisha. Na wengi kwa sababu wanavutiwa na muonekano wa nje, wanajikuta jengo ni nzuri nje lakini quality ni mbovu. Changamoto ya mwisho ambayo inawakumba watu wengi katika miradi ya ujenzi ni swala la wizi. Nimeshuhudia miradi mingi ya serikali, miradi mingi ya watu binafsi, watu wakiwa wanaiba material ambazo zipo katika maeneo ya ujenzi. Nataka uniambie katika uzoefu wako, ni changamoto gani ambazo umewahi kukumbana nazo katika mradi wako wa ujenzi? Na ni changamoto gani ambazo umewahi kuzishuhudia zikitokea katika miradi ya ujenzi? Ikiwa unahitaji kudhibiti changamoto hizi, unaweza kuwasiliana na sisi katika namba zinazoonekana hapo chini. Lakini pia ikiwa una changamoto katika mradi wako wa ujenzi, unaweza pia kutupigia na sisi tutakusaidia kuweza kuondokana na changamoto hizi katika mradi wako wa ujenzi. Mimi ni Eman Paul na hii ni Limbo Nation Academy. See you next time. Bye bye.